Katika makala yetu kuhusu Ifahamu China, tunaangazia mageuzi ya soka ambayo yameimarisha mabadiliko ya kimwili na kiakili miongoni mwa wanafunzi katika mkoa wa Jiangxi. Tazama. Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Wanafunzi wa eneo la Dingnan mkoani Jiangxi, mashariki mwa China, wameimarika kimwili na kiakili wakati China ikiendelea kuimarisha mageuzi ya soka kupitia uendelezaji wa vijana. Muujiza huo ni matokeo ya mpango kabambe wa mageuzi na maendeleo ya soka uliozinduliwa na vyombo husika vya serikali kuu mwaka 2015 katika juhudi za kuinua maendeleo ya soka nchini. Mageuzi hayo yameonekana kuzaa matunda, kwani hali nzuri ya kiakili na kimwili ya wanafunzi imeimarishwa. Huku Chen Yuyuan, mwanafunzi kutoka shule ya msingi nambari moja ya wilaya ya Dingnan, akiwa mfano mzuri. Chen sasa ni mchezaji mzuri wa soka kiasi kwamba mwezi moja tu uliopita timu yake ya kandanda ilifuzu kwa kombe la Gaothian la mwaka 2024, mashindano makubwa zaidi ya soka ya vijana duniani yanayotarajiwa kufanyika Sweden mwezi huu. Sio Chen pekee ambaye amenufaika sana kutokana na kucheza soka. Wanafunzi wengine wawili wamesema kucheza soka kunawafanya kuwa na afya njema, jasiri na nguvu zaidi. Sasa shule zote kwenye wilaya hiyo zina programu za mafunzo ya soka, huku kukiwa na juhudi za kuendeleza michezo huo kwenye chuo kikuu. Matokeo ya ukaguzi wa afya ya wanafunzi wa mwaka wa 2023 yanaonyesha kuwa 61.5% ya wanafunzi wa shule za msingi na sekondari wana afya nzuri, ikiwa ni zaidi ya 20% kutoka mwaka 2017. Baadaye, Dingnan inalenga kujijenga kuwa mji wa soka kwa kuimarisha mageuzi ya kitaasisi katika soka. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.